bwana msanii maarufu anayeunda kundi la Nevy Kenzo ambaye pia ni mzalishaji wa muziki ama music producer na Ariel amesema kuwa wasanii wa muziki duniani wanapiga hela zaidi kupitia mtandao wa Spotify kuliko mtandao wa YouTube ambao Watanzania wengi ndo wameuzoea. Nikimnukuu na Ariel alisema hivi: hiyo ni ukweli. Huu mtandao unaingiza fedha kuliko YouTube ambapo hadi upate views milioni 10 ndo kidogo unafaidika. Lakini Spotify ukipata streams milioni 1 tu unafaidika vizuri. Wasanii wengi wa Bongo wamekuwa kitumia zaidi mitandao ya YouTube, Boomplay na iTunes kuuza nyimbo zao, wakati mastaa kutoka Marekani na mataifa mengi ya Ulaya wanatumia zaidi Spotify kuuza kazi zao.